Dunia ipo kwenye mfadhaiko na wengi wamestuka. Hatujui nini kitatokea au wapi tunaelekea. Ni taarifa ya kusimama kwa mzunguko wa msingi wa ardhi, au kusimama kuzunguka kwa kiini cha ndani cha sayari ya dunia. Na hii ni kutokana na athari ambazo huenda zikaachwa kutokana na tukio hili. Hofu imetanda. Na sisi kwa vile ni watu wa IT, pia hofu yetu imetufika kwenye IT. Je, IT yetu itaendelea? Mambo ya kompyuta yatakuwepo? Teknolojia itaendelea kusimama imara au itaporomoka? Katika video hii njoo tuangalie, je, tukio hili litaathiri teknolojia? Somo niliapo siku kadhaa zilizopita ni trend. Wiki ijaisha limetokea tukio au kumeripotiwa kuwa kuna tukio si la kawaida limetokea ulimwenguni. Tunaweza kusema hakuna hata chombo kimoja cha habari akijaandika taarifa hiyo katika vile vikubwa. Katika ulimwengu wa Kiswahili hatujui kama tumeripoti, kwa sababu tukio lenyewe linahitaji utafiti kidogo ili uweze kuripoti. Lakini leo tutajaribu kufupisha tukio linahusu nini kiuchache, ili tuangalie katika upande wetu sisi wa IT tutapata madhara gani. Tukio liko hivi: dunia ambayo wewe unatembea hii, kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zinasema dunia ina matabaka 4. Bila shaka hizi ni tafiti za kisayansi, maana yake usije kaziunganisha na tafiti zingine ambazo unazielewa zinazoongelea matabaka ya ardhi. Wao wanajua wamegawa vipi matabaka haya. Elimu ya wanadamu bado ni ndogo, kwa sababu kwa waumini wa Kiislamu au watu wa imani wanajifunza kuwa ardhi imetengenezwa na Mwenyezi Mungu ikiwa ni matabaka 7. Ziko 7. Sijasema matabaka, zikiwa ziko 7. Ziko 7 vipi hatuelewi. Mpaka leo hakuna utafiti wa moja kwa moja unaotuonesha ambao umefikia kuonesha ardhi hizi 7 zikoje. Maana elimu yetu bado ndogo. Tuachane na hayo, tuende kwenye somo letu hili la elimu yetu hii ndogo chache ambayo tunatuambia matabaka yapo 4. Tabaka la mwisho ambalo liko katikati ya haya matabaka ambalo wanaliita inner core, yani kiini cha kati kabisa, au kokwa, amenaita kokwa. Huwa hili tabaka lina tabia ya kuzunguka. Lenyewe lipo kama mpira mdogo wa chuma. Sio mdogo, ni mkubwa of course, mpira mkubwa wa chuma. Na tafiti hizi kiufupi ni kwamba zimetengenezwa kwa nadharia, kwa sababu hamna anayeweza kufika kwenye matabaka. Na hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amejua kuwa wanadamu wakifika sehemu wana tabia ya kuharibu au wanatamani kukaa sehemu mpya. Mwanadamu anapenda kukaa sehemu mpya, anapenda vitu vipya. Tungeachiwa kuwa na uwezo wa kufika huko, ungesikia mtu kaja kufanya tafiti gani, anataka akatengeneze mji huko, mwisho wa siku anaharibu dunia yenyewe. Kwa nini kimetokea? Mwenyezi Mungu ameweka hiyo sehemu hauwezi kuifika, kwa sababu kwanza nyuzi joto ambayo ipo hiyo eneo inafikia nyuzi joto 5200. Yaani inakaribiana na kukaa kwenye uso wa jua. Si nyuzi joto ya kawaida, hamna anayefika. Lakini kabla hujafika ile tabaka la mwisho la 4, kuna matabaka hapa kati hatujaweza kuyavuka bado. Sisi tunacheza sisi petroli, sisi tunachimba nini, sisi tufanyaje, tunachimba juu kwenye mchanga. Lakini baada ya kuvuka mchanga hatujafika. Tabaka la pili hatujalifika. Teknolojia yetu haituruhusu kufika huko. Tutapotea, tutayuka. Sio somo. Sasa iko kiini kimestop. Wanasema kimesimama, kizunguki tena hivi sasa. Swali linakuja, maisha yatakuwaje baadaye? Kwa vile hii ni channel ya IT na sisi sio wana jiolojia, tunashindwa kukupa taarifa kamili kuhusu tukio hili mwanzo mwisho lipoje. Si tuangalie upande wetu. Katika tafiti zao ambazo wamezifanya, wamesema hili tukio kutokea huenda kuna vitu vikatokea. Na hivyo vitu ni kwamba takwimu zao zinaonesha kuwa kuna uwezekano wa masaa kupungua au kuzidi. Ndio nini? Yaani kuna uwezekano wa muda kuwa mrefu au kuwa mfupi zaidi. Kwa sababu wanasema kama hiki kiini ambacho kimesimama kitabadilisha mzunguko kinyume na mzunguko wa awali, kama kitaenda sawa na mzunguko wa ardhi, masaa yataenda mbele au kuna idadi kadhaa ya milisekondi itazidi 12%. Na kama kitazunguka tena kinyume na mzunguko wa ardhi, masaa au kuna kiasi fulani cha milisekondi kitashuka, ambacho ni 1%. Milisekondi ni kabla sekunde. Sekunde yako hiyo, kuna yale masaa na kuonesha sekunde, dakika, saa, alafu kuna kidogo kinaleta kwa speed sana. Hii ndio milisekondi.
Najua utaniambia kama millisecond yenyewe ndio ile millisecond moja, mbona haina athari yote? Kwa sababu hiyo ina maana ni kwamba nikituma WhatsApp message hivi sasa sekunde 45 itafika sekunde hiyo 45, isipokuwa itakuwa imechelewa, kuna delay kidogo katika millisecond zake. Hamna tatizo. Unaweza ukasema hamna tatizo. Lakini hata nikupeleke sehemu uone kama kuna tatizo kuchelewa kwa muda katika uwanja wetu sisi wa teknolojia, kwa sababu teknolojia ya mawasiliano au miundombinu ya mawasiliano imeunganishwa au iko sambamba na kasi. Bila kasi hakuna mawasiliano. Ninakupigia simu sasa hivi unapokea kesho. Sasa ndio nini? Hakuna kazi. Wewe unaonaje? Iko sawa hiyo? Hiyo iko sawa. Mimi nakutumia sasa hivi message bwana, kuna tukio huku. Wewe message hiyo unaipata mwaka ujao. Ndio ujumbe unakuja. Kuna kazi hapa, tukio silishaisha. Okay, utaniambia millisecond haina tatizo. Njoo nikupeleke sehemu ambapo utaona kuna tatizo. Unaonaje kama tuna mgonjwa? Sasa hivi teknolojia imefika mpaka kwenye matibabu, unaelewa hiyo? Nadhani unaelewa. Kompyuta sasa hivi watu wanatengeneza vyombo, wanaviunganisha kwenye kompyuta, vinafanya kazi. Kompyuta inafanya kazi kuviendesha vile vyombo katika tafiti mbalimbali, hata matibabu. Okay. Tuna mgonjwa sasa hivi yupo kwenye mashine ya kompyuta, anatibiwa kwa kompyuta, lakini huyu mgonjwa yupo katika hali ya mahututi. Tunaweza tukasema anaelekea kukata roho. Ndio tunavyoongea. Wala unasema yahtadhir. Mgonjwa kama huyu, hivi unadhani millisecond sio kubwa kwake? Kama hujafikiria utasema sio kubwa, lakini ukijua umauti unavyokuja utajua millisecond ni kubwa, kwa sababu umauti unakuja chini ya millisecond. Umauti ni chini ya millisecond. Sitaki nikuulize kati ya millisecond na kupepea kwa jicho nini kinaenda haraka. Umauti unakuja chini hata ya kupepea kwa jicho. Kupepesa jicho, mwingine anajua kupepesa. Sasa kupepea, okay. Kupepesa jicho, unapopesa jicho, unavyoifunga mboni yako ya jicho kaifungua tena ili uone au usafishe takataka mbele ya macho. Hiyo speed inayotumika hapo unajua kiasi gani? Umauti ni chini ya speed hiyo. Umauti ni juu ya speed hiyo, maana tuseme juu, mwingine ukimwambia chini ile, anajua chini maana yake si umechelewa. Juu ya speed hiyo. Sasa hivi nakuona sasa hivi ushazima, haupo. Kwa maana kumbe millisecond kwa picha hilo ni kubwa sana. Sasa je, teknolojia inakuwaje? Inamaanisha kama masaa yatakuwa yamerudi nyuma au muda utachelewa kwa millisecond, teknolojia ya mawasiliano itaathirika. Interneti hasa ambayo sasa hivi ndio miundombinu au sasa hivi ndio teknolojia hasa. Tunapoongelea teknolojia kwa sasa ni internet. Internet ikipotea, kwa sababu internet ni mhimili wa teknolojia. Sisemi kuwa internet ndio teknolojia, bali ni mhimili mkubwa wa teknolojia. Internet imepotea. Je, au kasi ya internet imepotea? Maana kupotea kasi ndio kupotea kwa internet. Kasi imepotea. Maana kasi ikipotea, maana teknolojia na yenyewe imeshuka hadhi, imeshuka ubora. Okay, ni kweli ni hivi, teknolojia haitoathirika. Mawasiliano yetu hayatoguswa. Speed yetu ya kuchati iko pale pale. Speed yetu ya kupiga simu itaendelea kuwa pale pale. Speed yetu ya internet itakuwa vile vile. Tutatibu watu kwa kupitia kompyuta na vifaa vipya vinavyounganishwa na network au mtandao pasina tatizo. Kwa nini? Kwa sababu tangu zamani teknolojia ya IT ilikuwa imeunganishwa na masaa tofauti na masaa ya dunia. Wana information technology au wana teknolojia wa teknohama au wana teknohama walipokuja kuona kuwa miundombinu ya mawasiliano inahitaji muda madhubuti na inahitaji kasi maalum, inahitaji kasi kiufupi, na wakitazama masaa ya ulimwengu yanatofautiana. Tanzania sio kama Misri sio kama China sio kama Japan sio kama Urusi sio kama Ukraine. Wakasema hapa tukifanya mchezo hapa tutatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu satellite inahitaji muda madhubuti ili kutuma data ulimwenguni, na ili data iende madhubuti. Kwa wakafanyaje? Wakaiwekea saa maalum satellite, saa ambayo iko tofauti na saa ya ulimwengu, ili mawasiliano yasiteteleke. Na ndio maana wewe saa yako ni saa ngapi, mimi saa ngapi, lakini kutumia ujumbe unakuja muda huo huo, nikupigia simu inafika wakati huo huo. Ushajiuliza kwa nini? Wakati tunatofautiana, inabidi nichelewe. Kila kitu kinachelewa. Hata upepo ambao tunasema una speed, hata mwangaza unachelewa. Kuna asilimia fulani ya kuchelewa mwangaza kufika sehemu. Sasa kwa nini wewe nikupigia simu muda huo unafika? Sasa hivi nakupigia, sasa hivi umefika, na saa hii unaniambia tu uko kwako saa 8 mimi kwangu saa 7. Kwa sababu kuna saa maalum tulikuwa tumeiweka, au kuna saa maalum kwa na IT walishaiweka kabla ya hapo, ambayo inaongoza satellite katika upande wa utumaji data ulimwenguni. Nadhani nimejibu eti. Kama ndo mara mwanzo unafuatilia video zetu, NK hii lengo lake wewe, au kama wewe sio mtu wa mambo ya kompyuta, kaa pembeni. Watu ambao wanafuatilia mambo ya kompyuta
tunawataka wawe more than a professional. Peruzi channel yetu hii kama wewe ni mtu wa IT, ni mtu wa technology, angalia video ambazo tumezishusha, tuna uhakika utazifurahia. Usisahau, somo la ICDL kwa sasa limechange, inaitwa digital transformation. Digital transformation ni sawa sana ICDL, lakini kuna masomo yamepunguzwa, kuna masomo yameongezwa. Kwa mfano, publisher limetolewa kwenye ICDL. Kwa sababu nini? Kwa sababu publisher ilikuwa ni program ndogo katika upande wa graphic, yani masuala design. Wakaika badala yake program kubwa ambayo mpaka hivi sasa ndio inaongoza ulimwenguni katika upande wa kudesign. Inaitwa Photoshop. Umesoma ICDL? Jaza fomu hapo chini, mwambie mimi nataka nijifunze Photoshop. Nimesoma ICDL. Tutakupunguzia hata gharama. Enki Computer Training, tunataka wewe uwe more than a professional. Angalia, tumefungua channel yetu mpya inaitwa Swahili Documentary. Link ipo hapo chini. Kule tutakuletea masuala yanayohusiana na elimu na masuala mbalimbali. Tukio kama hili mimi siwezi kuliongelea hapa. Hii ni data ya mambo ya jiolojia. Hii ni channel ya kompyuta. Jiolojia na kompyuta binafi. Mimi sio mtu wa fizikia au jiolojia. Mambo si ardhi inazungukaje, ilienda vile, tabaka lifanyaje, hayo ni mambo ya jiolojia. Watu wanaosoma mambo ya ardhi. Kule kama mada itakuwa ni nzito na uhakika utaikuta. Asanteni.